السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وشهد أن لا إله إلا الله وشهد أن محمد رسول الله اللهم صلي وسلم وبارك على حبيبنا وسندنا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم baada ya kumshukuru mungu na kumtekea rehma na amani mtume wetu muhammad twa ingia tena katika kipindi ambacho kipindi hiki tutataja mbinu mbinu za kujiepusha na maaswi na kwa mbinu hizo tumesema ni takriban 18 na pale mungu atakapotuongeza hikma tukaongeza nyingine tutazitaja maanay zinaweza kuwa ni nyingi kutokana na ufundi wa yule mwenye kuzitumia hizo mbinu na sababu ya kueleza mbinu za kuachana na maaswi ni kwa sababu sheitani ana mbinu nyingi sana za kuweza kumchota mtu na akamtupa katika moto wa jahanama sasa wewe ambaye watakojiokoe lazima na wewe na mbinu nyingi haswa katika zama hizi ambazo maaswi amewekwa wazi maaswi yana mvuto zaidi kila kitu chamvutia mtu katika maaswi basi ni vyema kwa yule ambaye kama kweli ana nia ya kuitafuta pepo anania afike kwa mungu akiwa akamridhia ni lazima ajifunze mbinu hizi na ni lazima ajilazimishe kuzifata na kama asipojilazimisha kujifata kuzifata hizi mbinu na kuzifanyia kazi basi ajue moja kwa moja yeye kaamua awe mtu wa motoni na hapa tunaposema yeye atakuwa kaamua awe mtu wa motoni ni kwa sababu kama safari ya kwenda peponi inafanana na safari ya mtu ambaye anaupanda mnazi anakwaya mnazi ili afike katika kilele cha juu mfano siku akiacha juhudi ya kushikilia basi kajibu atuaye mwenyewe chini kwa hiyo ili uipate akhera ili uipate pepo ni lazima kila siku uwe katika juhudi ya kukazana kupanda kwa nguvu na kutokuachia hata kama utakuwa unajisikia maumivu na matatizo lakini lazima ufanye hivyo sivyo we umedumbukia katika moto wa jahannama kwa hiyo ndio maana tukawa tuna msemo mmoja tuasema usipoitafuta pepo kwa juhudi utakuwa umeitafuta moto wa jahannama kwa makusudi usipoitafuta pepo kwa juhudi ukaacha kutafuta kwa juhudi usidhanie kama moto unahitaji juhudi usipoitafuta pepo kwa juhudi basi umeuchagua moto kwa makusudi ya lazima ukazani sasa ndio hapo maulama wakajaribu kueleza mbinu nyingi na mbinu hizi ni haqi ya mtu kuzitaja wa umechukua wapi ni mbinu ambazo zimechukuliwa na ibnu qayimu uljauzi katika kitabu chake amekieleza cha shakirin sabirin wa dhakhiratu shakirin ameeleza haya na hii ambayo hivi kwa kwakutaka kuifata ataikuta katika ukurasa wa 81 wa kitabu hichi ambacho kinaitwa uddatu sabirin wa dhakhiratu shakirin cha imamu al -Jawzi. katika kutaja hili ywasema mmoja ya mbinu ambayo itakusaidia wewe kuiepuka moto wa jahannama ni mashhadu lbalai walafya mashhadu lbalai walafya yani kushuhudia kiukweli balaa lipi na usalama wa kuwa salama na mabalaa ni upi lazima huwe na macho ya kujilazimisha kuona balaa ni lipi kiukweli na afya na kusalimika ni kupi kwa kiarabu masha, mashadul balai wal afya mtu akiitumia mbinu hii ataokoka na moto wa jahannam na atayaacha maaswe akishuhudia balaa lipi akaliona kwa mavazi yake na akaona afya yani kule kusalimika na mabalaa ni kupi akakujua kwa dhati basi huyu mtu atakuwa amepata mbinu moja kubwa sana ya kumfanya aweze kuwapukana na maasi sasa ibn ibnuqayimu ljauzi hapa anakuja kusema anasema fa inal lbalaa fi lhaqiqa hakika balaa kiukweli haswa balaa ambalo sila kama mtu utaulizwa balaanlipi utasema mtu labda kugongwa na gari kavunjika miguu bala nlipi kupatwa janga la ugonjwa au balanlipi kwa kilema sasa anasema yeye Qayyim Jozi ikiwa wewe waangalia mabalaa katika sura kama hiyo basi hujaitumia mbinu hii ukweli wenyewe sio huo ambao unaodhania wewe kwaa ni hayo kwa sababu in, innal lbalaa fi lhaqiqati laisa illa dhunub balaa kiukweli yani ujilazimishe akili yako ione hivyo kwamba mabalaa ki ukweli si kingine ki chochote ila dhunubi waawaqibaha wa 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 haka balaa sikichochote ila ni yale madhambi na matunda yake hayo ndio mabalaa na lbalaa fi lhaiat laisat illa dhunub waawaqibuha wa awaibaha kwamba si chochote ila ni madhambi na mazao yale madhambi ndio ndio mabala kilau kama tauliza watu wengine balaalipi sabanalekapatwa nabalabwana kawakiwete ulebana kapatwa nabalaa yule, na yule maskini kafukuzwa kazi ukawa unayaangalia mabalaa kwa sura hiyo ukawa huyaoni mabalaa ni ile kuwa mtu na dhambi na mazao ya yale madhambi yani dhambi ni yenyewe ni kitu kibaya tuseme kama vile zina ni kitu kibaya alafu kile kitu kibaya chenyewe kina matunda yake matusi kwamba unaonekana we mshenzi ni matunda yake labda maradhi ambayo utakayapata kutokana na zina ni matunda yake kwa hiyo wewe ukibahatika kuitumia mbinu hii ukafikia kuyaona mabalaa kwamba ni yale madhambi na matunda yake utakuwa umefanikiwa kwa sababu kawaida mwanadamu yote ayakimbia, ayakimbia mabalaa mtu yoyote huwa anakimbia mabalaa sasa ikiwa wewe madhambi huyaoni kwamba ni balaa basi ndio umefeli mtihani kwa sababu utayakimbilia badala ya kuyakimbia wala afiatu almutlaka na afya iye kwa mapana yake hiya taatu ni, ni zile ta waawakibuha wa, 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 na, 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 na matunda yake kule kumti mungu akawa mtu wa mti mungu amnyenyekea mungu amti mungu huko ndio kusalimika na ndio afya siukiangalia maneno haya utaona kwamba yanahitaji ufafanuzi sana na uwezi kuyajua na wewe ambao unakusudia kuitafuta pepo basi uj ujilazimishe nafsi yako iweze kuona hivyo kwamba yale yenye kutokea katika dunia uyaone katika sura kama hiyo ukifanya mbinu hiyo na ukaizatiti ukai katika nafsi yako katika maisha yako ukawa hivyo unavyo utafanikiwa na quran tukufu imefanya kazi kubwa katika kuyaweka ku, ku, ku hayo utamwona wataala subhanaataalaasema wa ala bil akhsarina amala asema hivi nisiwaambieni wale waliopata hasara kwa matendo yao yote waka wamepomoka kama vile amjibu ndiyo mungu tuambie anasema alladhina dhalla sayuhum fi lhayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna wale ambao matendo yao ya dunia yame poromoka yakawa hayana matunda yoyote hali ya kuwa wenyewe katika hii dunia wayaona kama ni matendo mazuri yani wao wanaona kama wanatenda, wanafanya vizuri kumbe wanakosea sasa ni lazima kwa mtu ili aweze kuipata pepo awe na macho ya kuyaangalia maasi kwamba ni njia mbaya asije akaiona kwama ni njia nzuri na ukija kumwangalia mwenyezi mungu katika kueleza hilo katika surakaf ya 1 anasema katika kuwabainisha hao anasema ulaika aina kafaru ayati rabbihim hao ni wale ambao waliozipinga aya za mola wao Keni vile mungu anavoamrisha fanye ni hivyo hawataki mwaminini hawataki acheni hili hawataki alladhina kafaru biayati rabbihim wale waliopinga aya za mola wao waliaihi na wakapinga kukutanishwa na mungu yani wakawa hawaamini kwamba kuna siku mungu atakuja kuwasimamisha waulize matendo yao wa. kwa hiyo hapa duniani waona wafanya vizuri wajisifia wajinaki wanajimwaga lakini kumbe kuna siku atakuja kukutanishwa na mola wao wa. sasa pale ndio ambapo utawajua kama ni watu waliopata hasara kwamba wao walidhania kwamba wanachokitenda dunia ni nkizuri kumbe vile nkibaya malipo yake ni mabaya kuliko kawaida sasa wakapinga kutana na mola wao fahabithat amaluhum matendo yao yote akapomoka kile walichokifanya duniani kikaa ni hovyo hakuna malipo yoyote hakuna jaza yoyote fala nukimu lahum yaum aliamati wazna siku ya kiama watu hawa hawatakuwa na uzito wowote mbele ya mungu kwahiyo ni lazima wewe unayekusudia pepo ujilazimishe kuyaona mabalaki ukweli sio wewe kupata ugonjwa bali bala kama hilo laweza likawa ni kheri kwako kuliko kwa mfano tuzungumzie balaa moja ambayo tumelitaja hapa la kwamba mtu labda kapata kilema kapata ajali miguu ikavunjika lakini huyu mtu alikuwa mtafutaji katika kutafuta kwake akipata kazi yake ufanya maasi baada ya kupata balaa kama lile akamkumbuka mungu Kana eh, labda nks miguu yangu naitumia kwa ajili ya madhambi huyu sasa anaanza kuliona mungu kanishtua mimi mungu kaniweka vizuri E, bora kumbe vile lilikuwa ni jambo limekuja ajili kwa ya kuambushana maasi. mfano mmoja mzuri jua hili ni kwa mtu ambaye tuliweze kumzungumza huko nyuma na tukaeleza habari zake kwamba yeye alikuwa ni mtu bahati mbaya akapata ukimwi lakini kumbe vile mbahati nzuri Mbati nzuri kivipi ni kwamba alipopata ukimwi lile likamshtua siku zote si wanadamu ni watu ambao tutakaukufa twasubiriwa na mauti wote situasubiriwa na mauti lakini hilo mwanadamu halioni halioni anaona kama hapana ye bado ataishi miaka mingi bwana alipopata ukim akaona sasa, kumbe kweli kweliaabia na, na mauti na wakati wowote wakati wote nitakufa na nkifa nitakuwa mgeni wa nani hivi nkiondoka hivi hawa watoto wangu waliokuwa wadogo wataishi vipi sijawachia misingi ya maisha mimi mwenyewe nikienda kwa Mungu naenda kumwambiaje akatubu akarudi kwa Mungu na akawa anajituma mengi mengi mambo mengi mimi sijafanya ibada maskini yako na kwa Mungu na umri wangu ndio unakwisha akabadilika akawafanya ibada mimi sijatafuta mali ya kutosha kwa watoto wangu umri wangu mfupi kwa ugonjwa huu pengine miaka 10 15 nitakuwa nimeondoka akaamua akazane kutumia mali zake vizuri akaweka misingi ya watoto wake mimi sina nyumba watoto nkiondoka atapata tabu akajilazimisha kupata nyumba akafanya mambo mengi ambayo hakuyafanywa wakati akiwa na ugonjwa wake ule mwishoo akaja akasema siku moja akasikika hayo ni maelezo sio siopkpakawa nimemsikia mlezi wake wa kidaktari aliyokuwa akimlea akanaambia amemsikia akisema namshukuru mungu alenipa ukimwi asingenipa ukimwi ningekuwa mtu ahovyo tu sasa haya ni macho anatakiwa mtu ayavae afikie kuona mabalaa ni yapi haswa kiuhakika kwama mabalaa sio kule mtu kwamba pengine hana hela mabalaa si kule kwamba mtu kafukuzwa kazi pengine kufukuzwa kazi kwake ni nusra kwake ya kumfanya badilike tabia awe mtu wa maana nayo akule kupata kwake kungempoteza ndio maana hapa anasema ibn ibnuayim ljauzi anasema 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 faahlulbalai hum ahlulmaasia ukeli wenyewe watu wenye mabalaa ni wale watu wa maaswi ndio wenye mabalaa ndio wali katika balaa wa inuthiati abnanuhum hata kama mili yao ni mizima hawana ugonjwa hata kidogo hao ndio walio kwenye mabala wa ukeli wenyewe wa ahlul afya na wale waliopata afya na wa, wakawa mungu amewaafu wa hawana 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 tatizo ukeli wenyewe hum ahlutaa ni wale watu wenye kumtii mungu ufikie kuona hivyo ukiliona hiyo ukaitumia kwa ni mbinu ya kuokoa na moto wa jahannama basi utapona hata kama hawa watu wenye, ku, wenye kumtii mungu in maridhat abdanuhum hata kama mili yao ikiwa inaumwa lakini wao ndio walio mungu alioafu na wako salama muda wa wana kuwa wanaitengeneza ile akhira hali waliokuwa nayo inawasaidia kuijenga akhira yao basi hao ndio watu ambao wameambiwa wamepata afya kwa hiyo ukipaa ukavaa miwani hiyo miwani ya kuona lipi basi wewe umefanikiwa kwa sababu hutokimbilia baalaa wewe na utakuwa na akili kubwa ya kuangalia nini utende katika yale unayoyatenda ili uweze kuyajua hayo vizuri ni lazima uvae miwani maalumu na kama vile mtu mwenye kuvaa labda darubini au mwenye kuvaa eh, kionea mbali tehadubini ili uweze kuona ukweli wa mambo kwamba kama maulama alivyosema kwamba wale ahlulbalai hum ahlulmasia wenye mabalaa ya kweli ambao haswa hao ndio kwenye balaa ni wale watu wanaotenda maasi wain wa ufiati abdanuhum hata kama mili yao iko salama hata kama wana hela nyingi hata kama wanasifiwa sana duniani hata kama wapigiwa makofi wao ndio walioko kwenye balaa wa waahlulafya na wale waliopata afya yani kwa maana waliosalimishwa wa, na mungu wasipate mabalaa kiukweli hlu ni wale watu waliokuwa ni watu wachaji wenye kumtii mungu wa inmaridhat ajsaduhum hata kama mili yao ina magonjwa inaweza kumkuta mtu mwema lakini ana magonjwa huyo lakini atenda mambo mema huyo ndiye aliyesalimika mwenye mabala ni yule mwenye kuingia kwenye maafu. na hilo la hitaji ujilee hivyo usikilize maidha kama haya kwa wingi uweze kufahamu hapa nitoe mfano wa kisa ambacho kiko kwenye qurani na mwenyezimgu mara nyingi kwenye qurani ametupa mifano mingi ili kuyaona hayo mfano na hili vizuri we ulishike kwamba usije ukadanganyika na, na na kufanikiwa kwa wale ambao wenye kutenda maaswi wenye kutenda maaswi ukaona wanabala wananema hawa mpaka mwenyezimungu akawa amesema kule msije mkadhania vilemwavyapo mali na watoto kwamba ninawafanyia pupa kuwapa mema la bali nnataka hizo mali na watoto viwashughulishe mpaka wajikuti wanatoka katika dunia hali yakuwa wajaamini macho kama hayo ni lazima uwe nayo Mwenyezi mwenyezimungu anipe macho hayo na wewe apate macho hayo mfano mzuri wa hilo ni lile ambalo mwenyezimungu alieleza katika Qur'ani na mungu anasema mimi nawahadithieni visa vya wenzenu waliotangulia kabla yenu ili mweze kuzingatia awezekana katika ume huu ambao tunao sisi kuna watu ambao kwa madhambi kwa maaswi unaona kama wanafanya mambo mazuri sana wamefanikiwa sana lakini kumbe vile ndio walioko kwenye bala wafananisha watu na kisa hiki cha karuna pale mwenyezimungu alisemainna karuna kana min aumi musa auna alikuwa katika watu wa, wa, wa msa fabaha laihim akapetuka mipaka kwa kuwadhulumu na kufanya mambo mengi yasiyofaa lakini tukampa mungu anekanaatain bil maiftihh lil quwa tukampa hazina za mali ambazo zile hazina funguo tu za kufungulia maghala yake funguo za kufulia maghala yake lau kama wakabidhiwa wanaume 40 wazibebe hawawezi haya hizo mfunguo za kufungulia maghala lakini wanaume40 wenye nguvu tena ulilquwa wenye nguvu wasingeweza kuzibeba idh qala lahu qaumuhu la tafrah pale watu wawema sasa wale wenye kuona ukweli wa hali ya mtu huyo alivyo pengine hata sikatika zama zetu tunaweza kuwa tuna watu wanasifika wana hali nzuri wamenemeka kama huyu karuna wacha mungu wanaenda kuambia la tafurah usepetuka mifaka katika furaha zako kwa mali zako ukafanya dhulma ukawanyanganya uka, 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 uka watu ukawanyanyasa watu usifanye hivyo inna allah la yuhibu lfarihin mungu hawapendi watu wenye kiburi ambao wakipata wafanya, fu, wa, wa, wafanya kufru na kwa dhulumu wenzao walipomwambia vile huyu bwana karuna yeye hakuta kusikia yale akajisemea akasema wak, w, mimi nimepewa mali hizi kutokana na ujanja wangu lakini wale walimwambia abtahi ia tak dar dara akhirah hebu jitahidi kwa hivyo alivokupa mungu utengeneze maisha yako ya yahia hizo mali nyingi ulizopata hivyo vipaji vingi tengeneza tengenezaaha yako usij ukatengeneza dunia ukamsahau mungu wala dunia, wala katika hidunia, kama ilaik, na kuwa mwema kama vile ambavyo mungu weka kufanyia wema wala tabhi lfasada fi lardhi wale usifanya uharibifu yani jitahidi usiwe unafanya uharibifu katika hii dunia innallaha la yahibu lmufsidin mungu hapendi wale wenye kufanya uharibifu na ufisadi katika hii dunia mtu huyu kisa chake achaelezwa alikuja mwisho Mwignis mungu kuja kumwangamiza kwamba kwanza alikuwa ni wa fahari kama ambavyo watu wengi katika dunia sasa wapenda fahari mpata habari ya mtu mmoja ambaye tunaye katika nchi yetu hapa yeye sasa hivi ashindana na wasanii wa mbali huko kwamba kuna msanii mmoja marekani ana gari fulani na mi lazima linunue ndio hayo fahari ya dunia maskini ukiangalia kwa macho ya dunia bila ya miwani hii tunahitaja sio hii niliyoivaa na kusudia miwani hii tulohitaja utamona kama kapewa neema nyingi kapendwa na mungu umcake enyezu anasema uweleza yar kwamba siku moja akaifanya kama nsiku ya ufahari wake na kujifaharisha kwake zinati akatoka mbele ya uma wake akiwa katika mavazi yake ya mapambo akiwa kajipamba kwelikweli qala kweli. alladhina yuriduna dunya mungu anatueleza anataka kutupa hiyo miwani sasa ambayo ningependa mimi na wewe nayo ili ei mbinu yetu ya kuitafuta pepo na kuikimbia dunia alipotoka fakharaja ala kaumihi fi zinati siku akatoka akiwa katika vazi lake la kumpamba sana qala alladhina yuriduna lhayata dunia wakasema wale ambao wamefanana naye katika kuto kuitaka akhira bali wao waitaka dunia wakasema kumsifia vile alivyovaa na vile alivyopendeza wakasema ya leita lana mithla mauti ya qarun innahu ladhu hadhun adhim e, leti na sisi tungepewa kama hivi alivyopewa huyu karun sawezekana ndugu yangu unaweza ukawa mtaani kuna mtu ambaye kakaa kidunia ama katika nchi yako kuna mtu ambaye kakaa kidunia ukimwangalia waona kama kapewa sana mawewe maskini wasema leti lau kama ningepewa mfano iki alichopewa yule innahu ladhu hadhin adhim hakika ye ni mwenye bahati kubwa huyu lakini alladhina utu utulilma wakasema wale waliopewa ilmu na mwenyezi Mungu wailakum msiseme hivyo wenu achini hata kidogo msiseme hivyo kwa sababu si kweli kwamba huyu kapendelewa huyu yuko katika balaa wailakum thawabullahi ole oleweni msiseme hivyo kulipwa thawabu na mungu ni kheri zaidi kuliko hivi alivyopewa yeye eh? Linoan, aman, amila saleha kwa mtu aliyeamini akatenda matendo mema huyo ni bora wala yulaqaha illa sabirun wala malipo hayo hayawezi kupatwa na mtu ila yule aliyevumilia yani akaona kuna njia za kupata miji mali ya hovyo ya kishenzi kwa njia ya madhambi akajizuia akasema bora mbakie na umaskini wangu nibaki hivi hivi huyo ndiyo mwenye kusubiri ambayo umeweza kupewa malipo ma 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 mazuri kama haya katika riwaya imepokea kwamba kama haya zinavyoendelea mbele akatembea kwa fahari kama hivyo halafu kukatokea jambo mwenyezi mungu katika ufahari wa wake aliokuwa nao akaamua azushe vita na mtume musa akaamua amzulie kwamba yeye eti mtume musa kazini na mwanamke na kwa ni ile kwa kuchukia sasa watu waheri hasa kama vile mnavyoona makundi ya watu wanachukia mambo watu waheri wanatamani wawaadhiri basi mtume musa akaja akaomba dua akawa ile dua ikasababisha karuna azamishwe akazama mzima mzima katika ardhi akapotelea katika ardhi watu wakasema musa kamzamisha Karun kwa sababu hawezi kuchukua mali zake karun musa, mtume musa aliposikia hayo akasema mungu pia zamisha kila mali ambayo waijua ni ya mtume ya huyu karun vikazamishwa vyote duniani sasa pale ikabainika wazi kwa wale watu akatokea mtu mmoja fakala wakasema sasa wale walimdhania kwamba karuna alikuwa akapata sana walisema so, leti tungepata vile alivyona situngepeta kama karuna alivyopewa wakasema laula lau, lau anmanna llahu alaina lau kama mungu asingetupa neema sisi la lahasafabina na tungezamishwa kama huyu sasa pale ndipo unapoipata picha vizuri kwamba watu wenye balaa wenye balaa si wale ambao eti maskini hela au labda waumwa kumwa kule kunafanya kila mda wa mwombe mungu umaskini ule kunafanya waabudu zaidi wenye mabalani ni wale waliopewa zaidi na wakawa hawamtii mungu sasa ukilijua hili utakuwa umepata mbinu yaweekuakuwa namasi kwa sababu hutopiga mbio za kijinga kufukuzia yale ambayo unayadhania neema hali Ta'ala aw amenjalia kwa, kwa maelezo haya niwe nimeliweka wazi vizuri hili kwa hiyo tunatakiwa tuvane hiyo miwani ya kuweza kuona mabala yake uhakika ni yapi na heri na afya kiukweli ni ipi ili iweze kutusaidia kuweza kuipata pepo yetu hivyo tumejiachia wenyewe na tumekuwa makusudi tumeochagua moto wa jahannam hadha assalamu alaikum wa wabarakatu